I have declared Bradley Mantell, or they call him Goliath. I have declared him the leader of the Gen Z. I want him to be a cabinet minister and help me in keeping the Gen Z's crowds in his name, Bradley. Yeah. He claims he's 8 feet tall. He's not. It's okay. But he's got big feet. Uh-huh. Big feet. And we couldn't get him regular shoes. Yeah. So we asked Eddie to come on down from Toy. Your design? Eddie has the good stuff. Hey, Eddie Mambo. Salama. Oh, my God. That's a big shoe, man. What size is that? It's size 55. 55. Mtuangu wapa. Adudu mzee na ni original. Hezisi mapiamu piamu. Hii ni mtumba lakini original. How see you? This one, I think, in terms of urefu ni sawa, size ni sawa, nahi. Within the tricks hii sasa ni size. Sorry man, mambo vipi? Mambo poa. Leo tuko kushi motors, nataka ni kuoffer hii gari. As you can see very clear, one condition ingi hapa, ukimanage ukifit hapa ndani hii gari ni yako for free from kushi motors. Sawa, let's go. I said to Shane Dogo. Kadogo eh? Ntaka size yangu. Sawa, huu size yake itakuwa kama gari gani? Kani V8 sawa. V8, haza tumtakute V8. Kushimoto zituko na magari mengi bwana. Kama ugali. Ugali mimi na sema ugali na gula gorogoro ine. Ngoja, siku ngapi gorogoro ine? Huh? Sini siku moja, kama ni lunch time. Gorogoro ine ya mahindi si yangu ipikwe ugali. Ipikwe ugali ni kule. Na sukuma besheni ine. Besheni ine kivipi? Hii besheni tu ya umeo imekata sukuma. Hizi za plastik za kukatia mboga? Besheni ine. Au na nidanganya? Siku danganya? Wanaona hii mwili si ya kukula? Ini ya pota siziti. Na chai? Chai mimi kusema wakweli na kunya fikombe 12. 12 cups. Kila siku asubuhi fikombe 12? 12 cups, Na sasa kama for example unakunywa chai na mkate, mkate utakula ngapi? Mkate kusema kweli ni ndani. Na hiyo kikombe 12. Alafu lunch kule ugali gorogoroni na mboga besheni? 4. Besheni 4. Na 7. 7. 7 kama ni mchele, kama ni mchele na maharagwe, mchele na zaidi kwa kilo 6 na maharagwe gorogoro 2. Na maji. Maji nakunywa 3 lita. Per day. Per day. I'm barely tolerating. What? You guys, bro? Hey, Ukofiri. Ebu samia gunzare. That's it, man. Ukofwa. Una jom zeni wa hometown. Una ukwe. Manyengo. Mazala. Sindio. Una munga kaki mara. Umono malogo. Umanyinda ako akul manyengo diku lara. Niko mwana kushire mu NBA. Eh, lakini kwa mwana mi gaji yo jafwa. Ah, wajai jikiri. Listen, what size are this man's feet? This is 49. 50, you said 50? 49, 48, 49. 48, 49. No, he's never worn a shoe. Ever, ever? Ever. There must be someone out there who can make a shoe for him, yeah, right, T-Boy? Yes, yes. It's gotta be. Kuna brand ya Kenya inaitwa Kitukali. Okay. Kitukali wanatengenezaga viatu na manduku. Made to measure, yeah. Eh, tailor-made bespoke. He's never worn a shoe. Never. T-Boy, ebu zoom in kwa hii. Ebu weka hii. Ashazi. Ashazi. So anyone out there, Jeff, you're saying, absolutely, yeah, true, get in touch with us and we'll hook up Bradley with a pair of shoes, you know what I'm saying, and maybe even you know, some threads. Your design threads in Ilugu. Your design. See, but is he taller than LeBron or Mashallah. Papa size. You got a family? Yeah. Wife, watoto? Watoto wawili, madam. Madam. Na wife? Yeah. Unaishi na? Huyo ako Ushago. Na watu wawili? Yeah. Okay. Na wife mrefu kama? Wife, mnatoshana? Mnatoshana kama huyo. Hey, look. Yaza. Wife yako mnatoshana? Yeah. Mulituana wazi? Si kutuana, nilijuana ya majengo. Upo majei? Unajua kwetu mindi umrefu, sabu kinambia ife yako natushana na mindi.
Mazuri kwa rafiki yani niko nakoka mdogo hivi. Bro, so wewe ubai nguo zako wapi? Nguo kupatikana ndio shida. Mm. Hata nguo nikienda kama hapa soko Kikomba, hata ni kupata time kuendea nguo ndio noma. Mm. Kwa hiyo nikienda soko watu wanajaa nataka kuona huyu mtu mrefu anatoka. Umenipata? Si mtumie kwa WhatsApp nione.